wanasiasa tujiepushe na maneno ambayo si ya kujenga, tujiepushe na maneno ambayo ni ya kuvunja taifa. Wakatumu wananchi anataka aone kama chakula iko, mtoto apate chakula chake jioni ya leo, mzazi ana shida kutafuta pesa za karo ya mtoto wake. Na tuweke amani na umoja. Hiyo ndio mimi ningalitaka niwaombe. Haja ya viongozi wakati huu si kupiga makelele, si kukimbia magazeti, si kutoa matusi. Huu ni wakati wa kuweka wananchi wetu wa Kenya mbele na kutafuta njia za kutatua shida. The biggest president in the world and in Kenya especially ni amani. Watu wasinyang'anie tu president, kwanza waning'anie amani yetu, tupendane.